kazi kubwa kuliko zile ambazo Yesu alizifanya, ndizo ambazo sisi tunaomwamini tumepewa kuzifanya. Nikamwona mtumishi wa Mungu Lucy, tunasali naye hapa, akaenda hospitali, wakamwambia una ujauzito lakini pia una uvimbe, na wakamwambia uvimbe umekuwa mkubwa, umembana mtoto, mtoto amekufa. Lucy akaja kwa aposto, nikapishana naye hapo mlangoni. Akiingia kwa aposto, wamemwambia ana uvimbe na wamemwambia mtoto amefia tumboni. Aposto akaomba, aposto akangoa huo mshale uliokuwa umetupwa kwenye tumbo lake. Lucy aliporudi hospitali, uvimbe haupo na mtoto yuko hai. Piga kelele, sema kazi kubwa, kazi kubwa. Kale katoto leo kana miaka miwili. Haleluya. Kale katoto leo kana miaka miwili. Uvimbe ulienda wapi? Nobody knows. Ilikuwaje mtoto aliyekuwa ameambiwa amekufa amefufuka tena? Nobody knows. Lakini tunachojua ni kwamba baada ya miezi tisa yule mtoto alizaliwa. Baada ya miezi tisa ule uvimbe hauko tena. Hakuna operation, hakuna dawa, hakuna chochote. Neno la mtumishi wa Bwana ambaye amemwamini Yesu alitamka neno tu na uvimbe ukapotea. Amen. Kuliko zile nizifanyazo mimi. Huyo mtu anayeniamini atazifanya. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie umeumbwa kwa ajili ya kazi kubwa. Umeumbwa kwa ajili ya mwambie huko kufanya kazi kubwa, na kwa sababu huko kwa ajili ya kazi kubwa na mambo makubwa. Amka kutoka kwenye usingizi wa kujihurumia. Amen. Amka kutoka kwenye usingizi wa kuona huwezi. Amen. Amka kutoka kwenye usingizi wa kuona mimi sitafika mbali kwa sababu. Amka kwenye huo usingizi.